Hello guys, my name is Priscus Designs and leo nimekuja kushare na nyinyi kitu fulani ambacho ni kidogo but ni cha muhimu sana and ni kuhusu sites ambazo mtu unaweza kupata PNG materials free kabisa bila kudownload na hazina idadi. Najua kabisa madesigner wengi wamekuwa wakihangaika na kutafuta site ambazo anaweza kupata PNG materials kwa ajili ya kufanya kazi zake. Na mimi kama mtu ambaye pia nilikuwa muhanga wa ile tatizo nilijaribu kuhangaika sana kupata site ambazo nitakuwa nikipata material haya bila kulipia na unlimited, yani silipi chochote na hayana idadi, nachukua kiasi changu ninachokitaka. So today nimeleta sites kuu tatu ambazo unaweza kupata PNG materials bila kulipia, yani ni free kabisa na hazina idadi. Nikisema PNG material maana yake unakuta ni zile material ambazo unakuta hazina background, yani ni PNG na ni clean kabisa HD na zina quality. So tuende tukaanze. Site ya kwanza kabisa inaitwa PNG. Kwa utaingia Google utaandika PNG kama hivi itakuletea. Naifungua PNG yangu. Hii ni site ambayo naweza kusema kwamba ndio site kubwa naweza kusema mimi kwa utafiti wangu uliofanya. Hapo unaweza kupata PNG ya aina yeyote ile free kabisa bila kulipia. Na maanisha nini? Kwa mfano watu wengi mnaifahamu vizuri PNG trip. PNG ndio site kubwa ambapo unakuta watu wanauza PNG materials zao, lakini huwezi kuamini zile material ambazo katika PNG tree hapo unazipata free kabisa bila kulipia. Ni material ambayo hayana background. Kwa mfano nikija hapa juu kuna list kabisa na wamenekea categories. Kwa mfano kwenye food vyakula nikitaka kutafuta PNG zake hizi hapa zote hizi ni PNG, hazina background. Kwa mfano kama ukipata kazi ya hoteli au restaurant unakuja hapa PNG egg unatafuta na logo na kofa una search kama ni salad kama nini una search tu pale juu unaandika hapa hivi labda kama ni car unaandika car hapo juu unaandika car ina search inakuletea magari hapa hivi yote ni PNG ya haya background. Kwa unakuwa unachagua tu ipi inakufa na unaenda kutumia kazi yako una click au download kama kawaida. Nafikiri tumeelewana hapo hivi. Zote zini PNG. Site ya pili inaitwa PNG wing. Hii PNG wing ni kama PNG guys, tofautiana sana ingawa yeah ni tofauti kama hivyo. Unaona hata muonekano unafanana, yani muonekano wa PNG na muonekano wa PNG wing kama inafahamu na PNG na PNG wing zinafanana. Umeona hapa pia unaweza kupata PNG za aina yoyote ile. Kwa mfano labda kwenye tuangalie ni labda family. Umeona link search inaniletea hapo kama unaona vitu kama hivyo ya mambo kama unayapata hapo kwa nini kwenye PNG wing. Umeona kwa hiyo PNG wing pia ni site nyingine ambapo unaweza kupata PNG materials bila kudownload na ni free kabisa na hayana idadi. So ukipata kazi yote ambayo unataka PNG labda material labda vyakula nini sio nini unaingia hapo kwenye PNG wing. Umeona site ya mwisho kabisa inaitwa official PSD. Hiyo official PSD ni site maalum kwa ajili ya watu wanatengeneza poster za club sana sana. Kwa mfano mtu anataka atengeneze poster club anamtaka modo wa kiki nini ambaye labda amevaa nusu uchi, sio nzuri kuongea kile ndio hivyo kama amevaa nusu uchi modo wa club unaingia hapa kwenye official PSD unawakuta. Umeona kwa mfano mtu kama hivi kuingia kwenye official PSD hapa hivi unapata mamodels wale wa kutumia kwenye poster zako, poster za club kama unavyoona ya mamodo wa umeona wa club na materials mengine ya poster za club. Kwa unakuja hapo una search unazikuta unadownload kama kawaida. So site kuu tatu ndio hizo kwamba ni PNG egg, PNG wing na official PSD. Official PSD hapo unapata sana sana material poster za club za yani music sana. Umeona na ni free kabisa, ulipi chochote, unapata free na udownload mambo kama haya bwana, si ndio? Yes. Kwa umeona nafikiri ndio. So cha kufanya usahau kusubscribe channel yangu ya YouTube hapo hivi na nikupende kutaarifu kwamba soon tu hivi naanza kuleta tutorials zangu za officially za Adobe Photoshop, Illustrator pamoja na Adobe After Effects. Nitakuwa nikielekeza kwa Kiswahili na nitangana na namna gani ambapo skills ambazo ninazo uwezo ambao ninao nitakuwa na share na nyinyi waungwana. Sawa? Sio fika wote same fulani. So kama nimekamilika sana no. Nilichoamua kufanya ni kwamba uwezo ambao ninakuwa nao nakuwa na share at least na watu wengine waweze kufika same. So usahau kusubscribe channel yangu hapo chini and share pia na wenzako na wengine ili waweze kuwa wengi. Muweze kunipatia nguvu niendelee kuleta madini kila siku hapa. So I'm out, man.